Nashukuru sana watumishi wa Mungu mbao mmenitia katika nguvu za maombi na kusimama katika maombi. Hallelujah. Kitu ambao kimenifanya nikapate kufikiria haya mambo yote is about mtumishi wa Mungu Ezekiel, wakati aliposema kwamba aliletewa message ya kufa mwezi wa pili. Mungu akawa amenipa ile uvunuo kwa sababu Mungu akamwambia atakufa. Lakini jambo moja, mtumishi wa Mungu ambaye ni babake wa kiroho akamwambia imefika wakati ukatoe sacrifice, maana umetenda miujiza mikubwa pale Kitengela. Na hiyo jambo likaniguza sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Evangelist Ezekiel. May God lift you and lift you more and more. Tunajua kwamba tunaweza fanya huduma hii na pesa zetu na mali zetu, lakini siku moja mbingu itaenda na chochote. Kumbuka mtumishi wa Mungu Elia alipoenda mbinguni, aliuliza mtumishi Elisha, unataka nini? Akamwambia natamani roho kama yako. Mtumishi wa Mungu Elia alimwambia Elisha, umeniomba jambo ngumu, lakini leo nashukuru kwa sababu umeongea kitu ambao kimenifanya moyo wangu niseme kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. You are a generation ambapo utakuja kusema tulikuwa na nabii kama vile nabii Elisha, nabii Isaia, ambao watu naweza sema umefanya mambo makubwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu.